nyumbani chosha. Mimi tangu tuoane tujapata mtoto, na kila nikimwambia hataki kunielewa. Sijui tatizo liko wapi, naomba ushauri. Basi tuonyeshana yeye ndo mwenye matatizo, si yeye, uachane naye. Nzuri, uwe nani? Asia. Wakawa? Mtawakati. Mtawakati? Bwana mimi mwenyeji hapa na sijawahi kukuona katika macho yangu. Mke wangu, nisikuelewe kabisa na marafiki zako. Na pia wewe sikuelewe. Bwana kile nikikwambia tukapimwa uchafu. Ya mawazo, una nini? Hayo mawazo ninayo, lakini ya kawaida. Haya, ni kawaida gani hiyo ambayo inakufanya wewe unawaza sana? Tangu kitambo nakuona nimekutia kwa wazo. Haya, ni kawaida gani? Tutaishi kwa pamoja. Maisha gani? Kweli mwanangu. Unavyozungumza, lakini vile ninavyoona kila kitu Mwenyezi Mungu kupanga, na mimi singeona raha kuona wewe unahuzunika. Nasikia kwa sababu sisi tunakuangalia wewe mwanangu. Sasa baba, hivyo sisi ndio tumejaliwa matatizo kila kukicha? Hapana mwanangu, usizungumze hivyo. Najua kwa Mungu basi anatuonea sisi baba. Ukisema hivyo mwanangu utakuwa na kufuru. Mungu anajua analolifanya. Alipoumba wanadamu wake alijua anawaomba na kila mmoja na riziki yake, lakini majaliwa bado. Kwa hivyo ninakuomba mwanangu, usiwe na mawazo namna hiyo. Omba Mwenyezi Mungu na kila kitu kitafunguka. Hivi baba, na mpaka sasa hapa mimi nimefika sina hata mtoto. Hivi maisha gani lakini? Fanya hivi mwanangu. Unajua ukisikia mtu anakuambia ukubwa ni jaa, usione ni jaa la kupata. Kanielewa. Hilo sio jala kutupataka. Ni mazuri ni yako, mabaya ni yako. Kanielewa mwanangu. Sisi hapa tunatazamia wewe. Wewe ndio mtoto wetu mkubwa ambaye tunakutegemea. Na mwanangu, wewe ukitazama hata mdogo wangu bado mfunzi. Mimi mwenyewe sina hata kazi. Ni kweli. Hivi ya maisha sisi tutaishi vipi mpaka lini lakini baba? Hayo maneno yako mwanangu hata sisi pia kila siku tunayajadili. Natumiza roho maana pia sisi tunaangalia wewe. Mume wangu. Na mke wangu. Chakula tayari. Ah sawa, twaje. Twaje. Na wewe unakuona hatujali kweli mke wangu. Sawa. Asante sana, twaje. Sasa pate riski na kuangalia kila mmoja atafute njia, lakini mawazo kidogo na pombe ya kumbe. Wacha tukapate riski kwanza. Mbona
fresh tu. Kwani vipi? Mambo madogo tu hayo. Aya, sawa. Kama vipi njoo nyumbani kufahamishe. Na kusema kwa maana wewe Salama ya nini wakati mimi nataka chai, nasikia njaa nataka chai. Nibiri naomba uendeshie. Mimi nina uwezo wa kukupiga na pasitokee chochote. Wewe unipige mimi. Unipige mimi kisa chai yangu. Wewe vipi wewe, angalia jimwana mjizima kazi kukaa tu anifanye kazi, lione. Jimwana mjizima kazi kujitengeneza. Sana na naona nitakufa maana baba yako tangu ende Tanzania napiga hata simu sijui na shida gani sizungumza baada ya kuja na skadi ngumu sawa mama acha mimi nitoke nikatakariki sawa bangu ndo bonde Mungu.
Poa, niambie bro. Mambo smart. Fresh. Njema. Mimi niko na chiki dogo dogo na kisukuma. Shingapi? Mbona chanta tisa hiyo? Nifunga funga mawaya hiyo. Jero. Mzee ni baba katimbaya mwanangu, ani na jibango tu hiyo. Kwanza matatizo chungu nzima hiyo. Jero tu hiyo. Nikata ngetakuwa matatizo wao. Well, it's katai matatizo yetu sote. Si mimi kwa nipo kwa kati kwa chasi. Ani na mimi hapa kwa mfuko. Sasa ni Acha mimi mfike brother. Bo, tutaonana, tutaonana. Si wajua mitaa. Thank you.
Kaka! Kaka! Una nini? Upega nini kaka? Upega nini kaka? Upega nini? Mama kwa sawa. Mama! Mwene... Mama! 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 Kaka mama yani? Kufariki marehemu mama angu nilishika mishi hatari sana. Kwa kufikia mahali nikawa kama mtoto.
Nambia Jamiri, vipi mbona sikuzi onekani shule? Nenda jishule kwa zati mwuzi mwuzi wa hageli. Nalia tuwele. Mapela mwuzi wa hageli. Kwa hiyo hilo nilunakufanya uji. Hilo lionadogwe. Haya sana, ntokenda ongea na baba kama vipi ujikule nyumbani. Manake baba nisikiza sana mimi. Utawavumilia mpaka lini? Wakati huu mwezi huu ni wa tatu. Mimi nawaambia ni kitu kimoja. Mimi nimewapatia wiki moja. Kama mmeshindikana nao wiki moja, naomba muhame. Mzee, naomba kuwa na roho ya mtu. Jaribu kuwa binadamu mzee. Tupe muda sisi sako tutakulipa. Sio kitufukuza sisi tutaenda wapi? Fanya hivi. Nilipojenga nyumba yangu huku nisaidia hata mfuko mmoja wa simiti. Kwa hivyo nimekwambia nimekupatia wiki moja. Kama hiyo sio roho ya binadamu, ni roho ya mnyama, sawa. Mimi sikukutuma mtoke kwenu huko, uje hapa uje ushindwe na kuna kulipa kodi. Ah. Usifikie huko. Mimi naomba mzee tu mimi mtupe hata muda. Pesa yako tutakulipa mzee, tutakulipa pesa yako. Nakwambia nimekupa wiki moja tu. Ikishindikana wiki moja, unahama. Toka. Nenda. Hichi ambacho kipapa ndani kila kitu chako utauza mwenyewe utajilipa. Tukuza situ tena wapi? Sijui mimi. Utaenda wapi mdada? Shwari, unakuwaje? Karibu sana. Umefukuzwa kwenye nyumba? Mna noma, wewe ni rafiki yangu, sio? Siwezi kuachwa ngaidi kama jamaa kutukia nyumba la kutukia nyumba.
Wewe pamoja mwanangu. Karibu ndani au sio? Pata maji moto mimi. At least we relax. Au sio? Nashukuru. Kazi zipo mitani watu wanahangaika vibaru hata kazi kwa vijana pesa zapata mwanangu. Tume kama mimi jaribu kuwaso. So daily mimi nikuletee kila kitu kutoka kwa mimi natoka na kazi. Nini? Wewe nenda zako bwana mimi sitaki story zako kwa sababu mimi nimejaribu muda mrefu kufanya na wewe chochote kile lakini unajitume rafiki yangu. Mimi nimetoka mbali sana na kuna historia ndefu sana maisha. Naanza kukusimulia kwa sasa. Sitomaliza. Naishi njema sana. Thank you.
mimi ni msaada. Msaada wangu? Kwani wewe nani? Naamini ushanijua. Nataka nikupe mali. Ya kwa masharti. Masharti? Masharti gani? Sharti la kwanza, utapata mtoto. Lakini, sitaki mtoto wote ni mdogo. Kama masharti ni hayo, mimi siko tayari. Sawa, kama nizo mali basi mpati. Thank you.